Niaje wase. Manze, unasikiliza nyaduse bali imenifikisha manze mpaka bibidi nimenyoa manze. Lakini unajua nini? Ras bado ni ras manze. Usikia gile wimbo ya we don't need a ras to be rasta. Una get? So manze, every Wednesday 7:30 Chako Chonberi hapo Lulu TV manze, usikose buda. Usikose. Alafu Sunday 5:30 manze, ukikosa buda utachekwa wewe manze, utachekwa. Baba, kumye mari, anakuwa kwa yodiera. Gikodi no. Gikaki timo dola ni nene na from year we. Deme ya pradek no kende wudu wegi. Adia so managi more penda kende. But I'm very busy, you are wasting my time. Pitoka inje. Hey! Apa si kompati yaku complain. Mwanamke amekuja hapa, nataka tuongee na wewe kidogo eh? Wapi? Nataka utusaidie hapa kwa station eh? Kwa station? Eh. Niko, but siko karibu naweza niko na iko available. Apa kuna poa? Mimi nashukuru Mungu kwa ile uwepo amenipatia kwa ile neema.
Habari gani? Yes. Inaona ni mtumishi wa Mungu. Habari yako? Mzuri sana. Kwa kwa? Eh. Karibu kiti, karibu kiti. Ah, unajua sikai, nilikuwa napita tu. Eh. Yo pastor apendange kukaa chini. Kwa nini unapenda kukaa chini hapo sasa? Tu akikaa chini sadaka inaingia. Ah, tunatoka huduma. Sasa unajua vile tunatoka huduma. Na mzee pia last time unajua nilimuona alikuwa hapo mzuri kabisa. Kweli alikuwa mgonjwa hata mimi nilimsikia hiyo. Eh, sasa last time tukimbeba tukimpeleka nyumbani. Ah. Akiwa amelemewa kwa ofisi sasa unajua niliamua kupitia tu hapa nione. Hata ile siku anakuja. Nilikuwa nikiona kwa nini sikia kwa nini malaria. Okay. Sasa naona umekuja hapo mfanya mzuri kabisa kukuja. Na that's the thing we want some raya tufanyie. Umefanya kazi mzuri kabisa. Sasa ile kitu iko. Kuna maneno ambayo iko hapa mpaka vitana walikuja hapa chuzi wakutuambia oh wanataka niwasaidie. Na wewe ndio unajua utanisaidia. Sasa ile kitu nataka kunisaidia ni moja. Hii maneno ya mtoto ya mzembe che. Eh? Nataka kunisaidia. Aje. Sababu niambie mwalimu sana kwa sababu hii maneno imekuwa kila saa ikuja hapa kwa station mpaka hii file sahihi imefungua mpaka kuna vitu nimeandika hapa mpaka sielewa. Sijui kwenye nyadusi hapo. Eh? Ah. Utaniambia mtoto hapa. Ukiona nimetoa hii nimeweka hapa. Utaniambia mwalimu hapa asikudanganye sababu wewe si wewe ile siku tulikuwa nako ile nyumba? Ni mimi. Ni wewe. Na wewe ni bibi yake ama nani? Bibi yake tupi. Tupi. Mm. Kama tupi sifanye hivi. Eh, nataka kusaidia. Sababu unajua mvikuwa pamoja. Unajua mapenzi yanataka watu kwa. Kwani jaji kwambia tamani hapo? Mwalimu tupa. Aje niambie kitu yote. Eh? Aje niambie. Ah, no, danganya niangalie mzuri. Naona kama nadanganya. Juu na kudanganya. Mm. Ita mbeche. Mm-hmm. Muulize hiyo story. Mimi sijui anything about Nyadusi. Sijaenda mbali, nilikuwa nataka kusema asante sana. Mimi nashukuru asante kwa unajua contractor ambayo ulitupatia, ulinikonsider kama ndugu na pia rafiki. Nataka ni appreciate kabisa. Eh? Nilipatia contract I think you need to kutoka kwa moyo wangu. Yeah. Nataka ni appreciate kabisa. Alafu sasa hebu niambie afya unaendelea aje kiafya? Afya unajua mtu acha sema tu kweli. Afya yangu naona iko salama. Mm. Sioni shit matatizo mengine yote. Naona hata siku yangu hata kumpia. Unajua huyu ni pastor. Sasa aliomba hata mimi nipate kazi kama pastor. Yes, sasa hii kazi nipatia. So mzee. Yes. Unasema sasa hii unasikia vizuri? Sasa hii niko salama. Na unajua ni the last time tulikuwa na wewe nikakwambia about kujiengage kwa maombi, kukua kwa maombi. Yeah. Mm. Yeah. Mwenye ni mzuri kuweka wakati kama mzee. Eh? Nachelewa mahali, kwa nini nilikwambia nataka kwenda kazi nyingine mahali? Kazi. Eh. Nataka kwenda kazi tao. Eh. Alipiga tu simu saa hii. Nipeleke tu kwa mahali pa kazi. Mm. Sasa unataka kukimbia saa hii? Nataka kukimbia saa hii. Sawa. Kama tukaa hapa, ndio basi tumependana sasa kukaa hapa, tuendelee kufika sote kwa kesho. Eh, sasa unajua wewe kama kijana wangu, safiri salama. Poa. Eh. Sasa bado tunasa pasta. Ni sawa. Salama. Pia wewe unajua nakukaribisha kanisani. Hata mimi asante. Kuja kanisani. Nikuja siku gani? Eh? Kuja siku gani? Wakati wote unajua kanisa la Mungu lina kaunta zimefunguliwa. Unajua nitaomba nitapata kazi. Ah, asante. Sawa mzee. Wewe fika salama. Bye. Hii kazi yako unaombanga unaotoanga tafungo la 10. Sawa, mimi nataonga pesa bwana. Hata sadaka iko na pesa. Sasa mzee, karibu sasa kiti. Eh, nilikuwa nasema hivi. Na usiombe sadaka. Eh. Nilikuwa nasema hivi. Unajua last time tulikuwa na wewe nikikwambia about kujiengage kwa maombi. Sasa ile kitu iko hapo. Unaona? Usiniambia tu unakataa hiyo neno. Sasa hivi sababu unaweza hata six kila saa tunabebelezana. Hii maneno imekuja mahali hapo. Sasa kuemeleza simu la gani? Unibebeleza usinibebeleza I don't need and I have a right. Ukitaka kujua nyadusi penye yako, endite babake. Tafadhali. Na hii maneno usiniongea. Okay. Usijifanye ofisa utakuwa na harasi kila mtu please. Hata ingekuwa najua singekwambia anything. Ofisa hiyo ni ukweli. Tuende. Kama amesema ajue aje. Sijui kitu. Waniforce nikupe ukweli na sijui. Oh. Sawa kana ni soda ngaja tena nyimo gani endeni tu. Lakini mnajua serikali kwenye iko. Endeni. Lakini ndakuja na kamata. Najua kuna mali mtakuwa hapo. Cheza tu na nyinyi. Acha nivai ofisa sasa nijue. Kama neno lazima hawa lazima ni wakazi. Watatoa. Watanota niende mali hiyo hiyo. Mwani mtoto hata sasa nilidona sasa nilidona. Hii kesi mekua kazi mpaka. So nilikuwa na kuuliza. Unajua last time tulikuwa na wewe afya ikiwa mbaya. Nitakuambia solution ni maombi.
ujaribu kusongea Mungu karibu jengeji. Hata nilikuwa nakutarajia kuja kanisani. Kwani ulitilia manani hiyo nilikwambia siku kweli? Kutilia manani na hiki tumesema kuengage. Mm. Hii nimeshajaribu kuengage hata nikiwa kwangu. Na unaona ni kwa maana manu kwa maana yake niko hivi. Mm. Wewe unaomba usiku na mchana. Mimi niko kwa magoti yangu hapo kwa floor yangu kwa nyumba yangu yani. Unajua kumusongelea Mungu kweli pia atakuwa na wewe. Nasema ukiwa ndani yake pia atakuwa ndani ya ndani yako. Unasikia? Kweli. Na tatizo lako lolote unaweza kuwa sahihi uko na sasa hivi uko na pesa nini? But unajua bila Mungu hata hizo pesa wanasemanga ni vitu bure. Unakaribia huyu Mungu, unakaribia Mungu, unajaribu kumtafuta, kumtafuta. Unakuja kanisani. Tumana nasikianga wengine nasemanga, bila Yesu ni vajiti. Unajua bila huyu Yesu, hiyo mambo mengine yote hiyo. Achana na hizo ni mtu zingine zinapita, mza dunia zinapita. Ya dunia. So, mzee. Mbio ni mzee, unafanya mambo mengi kwa hii dunia. Apande? Ni hapa? Kwa nauliza nini hapa? Kwa nauliza station na mazanga ni hapa? Kwa hiyo nilikuwa na kuhidhibuwe utapele mazanga na nana... Aone kwa hiyo kwa sayo tuko ndani na nauliza ni hapa? Ni aje mdo wangu? Ni wapawa kabisa ndugu. Alamu zaza? Ni wapawa kabisa. Hei. Una kwa nana wakwame kwa chini? Kwa station na lazima wampi wakwame chini bani. Bole, sawezi wakwame. Shida. Unajua mama yako amenipigia simu, kuna ng'ombe nyingine imeibiwa na ndama. Acha story, mama amekupigia. Na ndama alizaa jana. Sasa karibu karibu ndugu, karibu karibu karibu. Tunafunganga mlango ama? Afunga mlango, funga mlango. Unajua hewa iko hapa. How are you sir? Aiko salama kabisa. Acha niweke kidogo, unajua mimi ni mtu wa maana, watu wananifuata hapa. Najua baba, najua maneno yako. Funga kabisa, hewa inaingia hapa. Unajua sasa. Hii hewa inaweza kuwa na Ebola na corona bwana. Yote mpaka ichukue hapa. Na wasanii wa siku hizi bwana. Unajua fanda kuna haja ni boeke huku kwa nyumba bwana. Ndio nyumba iko kubwa bwana. Four bedroom ndio naishi sasa hivi bwana. Si nilikwambia na kwanga nje. Uliama? Ah, niko four bedroom. Sasa? Iko sawa. Yeah, four bedroom. Sasa? Sasa zingine nakuja tu kwa police station namuuliza bunduki ni pesa ngapi? Ai, usiboeke kwa nyumba. Iko sawa. Naweza kaa kwa kiti ya karamu. Hapana wewe hapana. Utakutafanya nini? Labda wewe ndio ukae. Si ndio hiyo. Unaona wewe ndio kuna nini? Wewe bwana acha. Unajua nini? Hapa ni station na niki ukiona mkubwa anaweza kesa. Nitakupea kitu kidogo bwana. Acha na kitu kidogo. Iko sawa lakini hapana. Usinini. Tamu kwanza. Wewe ndugu yangu najua iko sawa lakini. Tamu ngoja. Sasa mimi rafiki yangu tamu. Hii acha hii itanunua nini? Hii itanunua kalamu ya upi? Mimi sasa. Hey by the way. Na sasa. Sasa hii unaishi ile maisha wanaita bonus. So unajua hii ni wakati wako mwafaka, unajua hata ukienda ku ukikaribia zile siku zako za mwisho kumsogelea Yesu na kubali Yesu, hizo maisha zako za mwisho unaishi kando ya Mungu. Unaishi maisha yako maisha ambayo imenyoroka mzuri. Nakupata. Hata watoto wako saa hii wanaiga mfano kutoka kwako. Yes. Umesikia? So uachana na hizi vitu zingine zote. Pesa tafuta pesa. Lakini kitu ya maana katika hii maisha ni kumsongelea Mungu. Hizo vitu zingine zote magonjwa nini anasema atafagilia yote. Atafagilia. Yeye ndio jawabu wa kila kitu. Mimi naomba wewe ndio unisaidie kwanza kama rafiki yangu ndio usaidie huyu. Sasa mimi shida yangu ni kuna mwizi ameniibia ng'ombe na mtoto yake. Acha nitoe miwani ndio nisikie huyu jamaa. Nyumbani. Bado yeye anaibaka. Sasa wewe kama rafiki yangu nataka unisaidie. Ameiba nini bwana? Wewe mzuri. Ameiba nini? Ameiba ng'ombe na ndama. Yaani mtoto wa ng'ombe. Ameiba wapi? Nyumbani. Sasa bado watu wanaibaka. Wale wezi wa lango. Unajua amekuja pale kwetu wakaiba usiku. Wewe rafiki yangu nisaidie maneno. Watu wanaiba ndege bado watu wanaiba ng'ombe. Sikia ndugu yangu, wewe rafiki yangu. Unajua wewe serikali lakini mimi unazisaidia. Sasa sikizi ya nyumbani analeta hapa Nairobi itakuwa namna gani? Ng'ombe. Watu hata waliacha kuiba magari wanaiba ndege. Watu wanaiba mpaka mask za corona. Wewe unaibua ng'ombe.
Sasa mimi, unaona kitu kidogo mnakoka vizuri. Ukiona kitu kidogo. Sio, okay. Kuna kesi inaendelea sana hapa ya huyu msichana, huyu mzee mlevi. Nakwambia watu wa nduki ni noma my friend. Hey, mimi nimesikia kwanza wewe rafiki yangu. Mzee analewa leo ameweka msichana na sukuma na mena, sukuma na mena. Na mtu wa nduki anaweza nunua chips. Msichana amecheza kama yeye bwana. Tufanye hivi, mimi rafiki yangu. Hii maneno bwana. Nitafanya namna gani nipate hii information ya msichana? Wacha msichana jienjoy bwana. Wacha hizi. Sasa serikali atarudi tu na mimba, atarudi tu na mimba mapacha bwana. Unajua wewe nyinyi ndio mko na refu na samanga. Unasikia mkabu serikali kuna kona refu. Ni sisi nyinyi ndio mko na refu na sasaidia. Sasa kama unajulikana sana hii mtaka kabisa, unajua? Sana. Mimi najulikana kwa nini wewe? Kufanya nini usiwe? Hata sasa hii nani ametoka kunipigia hapa wakina Liko Dangote, wakina Trump. Sishiki. Ndio tunaongea na wewe. Ndio ile drama bwana. Acha tutatoka hapo. Sasa ile kitu iko itakuwa mzuri kama utanifanyia investigation. Unajua vile nitafanya, eh? Wait bwana, wait. Utafanya siku nitatoka kwa station bwana. Acha hiyo. Ndio naweza pelewa barabara ina tabako rafiki gani? Ndakuwa rafiki gani sasa ukionipeleka barabara? Sasa mimi sioni hata haja tutafute huyo. Okay, sasa wewe tutaongea, si ndio? Wewe tunaongea ukikuja sasa. Tutaongea lakini hata hivyo hiki changu kidogo na siwaachi. Oh. Sina fare. Nitakufungulia ile case tena. Sikudanganyi. Enda nayo basi. Enda nayo. Kitu mimi basi leo tukaanze ama utakia utatoka hapa na kuenda kwa sale hapo. Wacha hata nipigie nani. Ah, itabidi nimeenda tu nayo. Lakini wacha nitafute huyu msichana nitakwambia. Nimeweka rocha sasa hivi. Ilete hiyo kitu nimechoka kwanza. Na nikimpata hapa, lete hapa. Ama ndama utoza utatoka kwa hiyo gate. Nikimpata utatoka. Yule mtu nikwambia Abdul Rama. Jamani daktari mwenye anaweza kukusaidia kwa ugonjwa yenye inakusumbua. Na ipo utajiri uko nayo na ipo pesa uko nayo. Kunaweza kuwa na uwezekano ya watu fulani fulani kukufanyia vitu za chini chini. Na lazima pia ujikinge mwili. Ndio umesha nini. But kusaidiwa pia si mbaya. Unasikia rafiki yangu? Pia mimi ningependa nisaidiwe. Lakini vitu mingi ziko kwa akili yangu. Sasa ongoje hiyo mambo yako nifikirie kwa matutu sana. Unaona? Wacha kwanza nifikirie. Ni kweli? Eh. Pia mimi nitakupa nafasi ufikirie. But yule ni mtu mwenye anaongea paka na mizimu anaamsha anaongea nazo. Hiyo naye atakiongea nayo ni yake. Pia mimi kuna tu yangu. Unaona? Hiyo ni yake, wacha ongea nao. Maybe watu wakuwa wanaongea na yeye. Siwezi kujua. Hii kesi imekuwa ngumu mpaka sasa hii. Mzee amekuwa mkali, huyu mambo yake. Huyu msichana pia amekuwa mkali tangu kunini kwa. Itakuwa aje sasa? Ah, najua kitu nafanya najua. Hapo jana mjinga, au anacheza serikali, ndio serikali sisi mtu akudangi mara mbili kukuja hapa. Ile kitu sasa nitafanya sasa, nitahakikisha sasa hata wale wale pia kitu kidogo hiyo kitu ndio hiyo najua nilikuwa nimeshakunywa. Ile kitu sasa nitafanya.
basi shika simu yao. Mimi inajua ni ukweli. Serikali unajua hata nikipata kwa barabara ndawapaya mwingine. Okay na. Hiyo hiyo kesi nimalizia hapo. Hiyo hiyo imeisha hivyo. Kuna sio wengine sasa hapo. Sasa hiyo kesi ita nini? Utaenda kwa kofi nende kapata patrol kidogo nitembee mwingine nafuta unga nyingine. Hapo sasa hapo kwa sasa nimekuwa moto, hiki kimekuwa moto mpaka hata sina nini. Haya, kesi kila saa. Unatoka hapo. Mimi nitakuacha nayo kama utanielewa nipigie simu. Simu unaenda kupigia nikishafikiria. Fikiria vizuri. Fikiria vizuri. Na hakuna rafiki mwenye atakuja kusaidia kama mimi. Serious. Fikiria tu hizo mambo vizuri. Mimi naishia sasa. Ni sawa. Your time kuna maana nataka kukimbia kwa meeting fulani, sawa? Haya. Lakini ufikirie. Nafikiria. Hakuna rafiki mwenye atakuja kusaidia, sawa? Asante. Mimi nitakupeleka. Ule jamaa. Unasema nini? Safiri salama. Hata nimesafiri. Nakuombea Mungu. Utembee salama. Nafikiria. Yaani mtanchosha na fikiria Abdul Sambagaria na wadumu na kwani wakina Abdul ndo nani kwa hii dunia? Nilikuwa natembea kiasi naenda kwa nyumba hiyo. Naenda kwa nyumba. Hiyo ni poa. Unanijua? Sikukumbuki. Kai, umenisahau. Mimi bunesa nikumbushe. Unajua shughuli mingi yenye ya kunisumbua kichwa, unaelewa. Umejua nilikutana na wewe ile place unafanya kazi huko. Kwa ile base yako. Unajua ni wasichana wengi wanakuja, lakini poa, kama unanijua hata mimi naweza furahia. Huyu ni sister yako? Huyu ni sister yangu. Ni poa. Unaitwaje mrembo? Beti. Yeah. Umejua siku nilikuwa nimeenda, nimekuja hapo ofisi yenu. Nilikuwa naomba kazi. Sasa hivi sina kazi. Kama unaweza pata hiyo leo ya kuingia kwa kazi yenu hapo. Sasa hivi niko tu kwa nyumba. Siap cunya, hello. Nyama mai lalu, ya, jeleng sana. Ya kata musik itu siap cunya kakak yang dari Nairobi ke Utami. Ya ni mekushinda kabisa.
Unacheki venye sirikali imetufanyia fanyia hizi maupala hapa. Kama ni biashara inalipa au tutacheza kisisi. Sasa, nataka tucheze na huyo anko yako. Okay.